Kwa majina anaitwa Rosa Rashidi, natokea Msumbiji. Ndio. Unatoka Msumbiji? Ndio. Haya mama, tuambie. Mimi nimesumbuliwa na ugonjwa wa kansa kwa miaka 5. Miaka 5? Ndio. Kansa? Ndio. Aha. Nikawa natoka maji machafu sehemu zangu za siri. Nilipokutana na rafiki yangu akaniambia, wewe mbona unapata tabu, naenda mwaganga hauponi? Watu wanapona Tanzania. Akasema unaenda kwa waganga uponi? Ndio. Watu wanapona wapi? Tanzania. Aha. Mimi nikamuuliza wapi, akasema kanisani. Aha. Mimi nikamwambia mimi mambo ya kanisa sipendi, sababu watu waongo. Rudia tena hiyo sentence, ukasemaje? Nikasema mimi mambo ya kanisani sipendi, sababu anakuwa waongo. Ukajua watu wa kanisani waongo, waganga ndio wa kweli. Nikasema mimi afadhali niende kwa waganga duke kwenda kanisani. Aha. Yeye akasema wala mimi mbona nakupenda Rosa, utakufa, nenda. Aha. Alafu mimi nikakubali. Ukakubali? Ndio. Kwa makosa nikaangalia kama kweli kuna uongo. Ndio. Aha. Nikaja hapa mwezi wa 6 tarehe 5 mwaka jana. Ndio. Sasa nilipofika hapa, cha ajabu nilikaa pale. Ulikaa wapi? Pale. Ndio. Nilipofika pale nikanunua mafuta. Aha. Sasa kwa vile nilikuwa natoka sana maji, yani nilikuwa najiofea pale, wenzangu wale kuniona harufu mbaya. Ndio. Nikachukua yale mafuta chupa yote ile nikanywa pale pale. Ukanywa hapo hapo? Hapo hapo. Chupa yote? Yote. Aha. Yani nilipokunywa mafuta yale, yani maji yale yakakatika muda huo. Pigia Yesu makofi. Clap for Jesus. Yakakatika muda huo. And the leo HIV inakatika muda huo. Today HIV. Kansa inakatika dakika hiyo. Cancer is losing. Madeni yanafutwa na kukatika muda huo. Days are erased. Laana ya madeni inavunjika. The curse of death will be cut off. So, endelea mama. Na shuhuda ya pili, maji yalipokatika ameenda wapi mama? Sijui. Mpaka leo yaoni? Yani niko safi kabisa. Sasa ulienda kupima kansa? Nilienda. Ukaenda kupima wapi tena? Nimeenda huko kwetu Mozambiki nikapima, nikaja hapa nikapima. Wakasemaje? Wakasema sina kansa, na wakaniuliza wewe umetumia dawa gani? Wakasema umetumia dawa gani? Mimi nikaonyesha sababu natembea na ile chupa. Nikasema mimi nimeponea chupa hii mafuta. Ulionyesha chupa? Ndio. Ukasema nimeponea hii chupa? Wakaniuliza wapi? Nikasema Tanzania. Aha. Kwa Dr. Mwamposa. Kwa Dr. Mwamposa. Ndio. Mama, unaitwa nani nimesema? Rosa Rashidi. Kwa ulikuwa unasema si ni waongo? Ndio, lakini mtume nisamehe. Haleluya. Umesamehewa, ndio maana Yesu amekuponya. Amina. Ukasema napata dhambi. Yani niliona kama nimepata tayari dhambi, lakini nimeamini kama mtume amenisamea. Amen, umesamehewa. Asante. Haya, unataka nikuombee nini kingine? Mimi nataka uniombee nipate cheo kikubwa kazini, nafanya kazi ya poti ya kutabiri hali ya hewa. Nataka wewe unatabiri hali ya hewa? Ndio mzee. Unataka kupandishwa cheo? Ndio. Utapandishwa. Amen. Kwa jina la Yesu, uko mahali pa Bwana. Uko mahali hapa ambapo Bwana yupo, ambapo chochote kinawezekana. Nakupa kibali cha kupandishwa cheo, haitachukua muda mrefu, utapandishwa. Amen. Nenda kafanikiwe.